yes. Sasa umeniambia wewe tatizo ni katika kufanya analysis, si ndio? Ndio. Kufanya analysis, sasa sisi tunachokijua ni kwamba lazima kwanza kabisa huwa unajua market structure, yaani huwa unajua market inatoka wapi inaenda wapi, si ndio? Ukishaweza kujua hilo, sasa unakuwa unatafuta key level ambazo zitakupa entry ambazo hazina drawdown kubwa au ambazo hazina drawdown kabisa, ili uweze kuingia kwenye nini, kwenye soko. Unaona? Ndio. Yeah. Yes, yes. Kwa hiyo kwa mfano ukiwa unataka kutafuta setup either iwe ni ya kuswing au iwe ni ya ku day trade, lazima kauangalie structure katika time frame kadhaa. Kwa mfano ukiwa unafanya swing trading, lazima utafute structure katika higher time frame. Ukiona scalp, lazima uangalie structure katika lower time frame inafanyaje, si ndio? Mimi ambacho napenda kufanya ni kwamba kama ninataka ku day trade, huwa nikijitahidi kwenda time frame kubwa, huwa naenda direct. Lakini kama nataka ku swing, huwa ninaangalia weekly mpaka monthly, kuangalia huko market structure inaniambiaje, ili niweze kuwa na confidence ya kuhold kwa muda mrefu. Unaona? Kwa sababu ili uweze kutrade, lazima ujue kwamba mimi ninaingia sokoni, ninaingia katika level fulani, ninatokea katika level fulani, si ndio? Kulingana na psychology ya nini, ya market. Kwa mfano wanakwambia trendi, kama trendi inayokuwa imeisha na kubadilika inapenda kujiripa angalau asilimia, inapenda kujifira angalau asilimia ngapi? Asilimia 90 za movement. Kwa mfano ninachomaanisha ni kwamba, kwa mfano si hapa hivi, naona hii ni trendi, market ilitoka katika level hii hapa, si ndio? Mpaka level ya huko juu, sawa. Sasa hii market ilipovunja hapa ikarudi kulitest, manake hii market itaenda kwenda chini angalau ifikie haya maeneo, yani angalau, au inaweza ikapita ikaenda chini, lakini ambapo ni exactly inaweza kufika ni katika eneo la asilimia ngapi, angalau asilimia 90, sawa. Sasa kupitia hivyo, lazima wewe kwanza ujue structure yako inasemaje katika time frame kubwa. Kwa mfano nataka kuswing, kwa mfano kama hapa mimi naweza nikaingia direct nikaangalia kilichotokea hapa. Mimi naweza kuona kwamba hapa nilikuwa na uptrend, sawa, ambapo hiyo uptrend niliyokuwa nayo ilianzia hapa ikaja mpaka hapa, sawa. Lakini kwa sasa ninaona kuna lower low, lower high, lower low, hivyo, sawa. Kwa hiyo maana yake ninaiona nini? Downtrend, sio? Ehe. Kwa hiyo ninategemea hii downtrend itakuja angalau ifikie 90% ya hii trend ambayo ilianzia hapa mpaka wapi? Mpaka hapa. Sasa ambacho tunakifanya, kama tulivyosema kwamba market inatengeneza shifting. Sawa, shift, there is a shift in the market structure. Manake hapa tulichokuja nacho, tulikuja na hii higher low. Hapa ndipo market ilipobadilishia nini? Hapa ndipo market ilipobadilishia structure. Si ndio? Hapa. Aha. Sasa kama ilibadilika, manake inabidi tuangalie nini? Tuchole. Manake hapa nitakuwa na BMS hapa.
Sawa? Ndiyo. Break of market structure. Break of market structure itakuwa hapo. Ndiyo, eh? Yeah. Yes. Sasa kama breaking market structure iko hapo, kitakacho tokea hapa nina shift. Nina shift in market structure hapo. Sindio? Mm. Hapa na SMS hapo. Yeah. Sindio? Ndio. Okay. Hapa na SMS. Lakini market ilivorudi, manake order block yangu nilionayo hapa, nina order block yangu hii hapa. Last bullish candle kabla ya movement ya kuvunja structure, sindio? Ndio. Hii candle hii hapa. Unaiona? Naiona hiyo. Aha. Sasa hii ndio order block yangu. Kwa hiyo nitategemea movement ya collection ambayo itakuja hapo. Kwa hapa ndio ilikuja kufanya RTO, manake hapa kulikuwa na entry ya kufanya nini? Ya kusell. Aha. Hapo kuna RTO. Sawa. Return to order block. Yeah. Order block yenyewe hii kendo hapa. Last bullish candle kabla hii impassive move hiyo break market structure. Kwa hiyo hapa kulikuwepo na trade yetu. Kwa hiyo tungeichukulia hapa mpaka huko chini ya kuswing. Kwa hiyo mpaka sasa hivi silver inachokifanya ni kwamba lazima to swing angalau unaweza ukasema mpaka level hii hapa ili kuavoid drawdown za collection na nini, unaweza ukasema angalau kwenye level hii hapa. Sawa? Ehe. Sasa ambacho unakutana nacho hapa ni kwamba wewe market tayari imeshafanya nini? Imeshakuacha. Yaani ile setup ya kuweza kuswing imeshakuacha. Lakini ambacho unacho akilini, unajua kwamba sasa hivi market inaenda wapi. Sawa? Unajua kwamba market inatoka juu inaenda chini. Sasa kama inatoka juu inaenda chini, manake silver ana sell, sawa? Sasa kama ana sell, wewe lazima ujiulize kwamba ana sell kwa namna gani? Mimi ninaingilia wapi? Wapi ninaweza nikaingia ili niweze kuwa na nini? Kujoin hizo trade na mimi niweze kuteremka na hii market kwa kutoka huko juu kwenye entry ya kwanza mpaka wapi? Mpaka huko mwisho kwenye destination, si ndio? Ndiyo. Okay. Sasa unachokifanya hapa, wewe inabidi ufanye analysis katika time frame ndogo ili uweze kuona zile features ambazo zinatengenezeka. Uone structures zinazotengenezeka ili na wewe uweze kujua ni nini movement ya soko. Tunaelewa? Ndiyo. Sasa hapa kinachokuja kufanyika, wewe inabidi uangalie mambo ya candle closure, uangalie structure katika 4 hour, 1 hour time frame ili uweze kujua. Kwa mfano hapo ukiangalia, unaona kulikuwepo na structure. Structure ilikuwepo hii hapa, sawa? Lakini candle zilishafunga chini. Unaona eh? Candle zilishafunga wapi? Chini. Kwa hiyo najiridhisha kabisa hapa kuna nini? Kuna continuation ya downward trend. Sawa. Sasa kama ina continue, wewe unaenda katika time frame dogo kuangalia market inakuambia nini. Kwa mfano unaingia wani hawa. Sawa. Ukiingia wani hawa unakutana na structure kama hii hapa. Sawa. Ukikutana na structure kama hii hapa, maana yake inakuambia kwamba hapa kulikuwepo na structure. Sawa. Hapa kulikuwepo na structure katika eneo hili hapo. Structure ilivunjwa hii hapa. Lakini hii candle ikarudi kulitesti katika eneo la liquidity hapa. Sawa. Yeah. Ikaendelea chini. Kwa hiyo bado hii candle inafanya nini? Hii movement ya market ni kuelekea wapi? Chini.
Yani maana yake kilichoko hapa ni kwamba naangalia hii perception ya hapa kinachokifanya kwa sasa. Lakini ukiwa na bias yako kwamba directional bias down trend, si ndio? Sasa unaangalia kwamba market. Okay. Uweze kutulia. Asubuhi. Unaangalia market ilikuja hivi, sawa. Inavunja inarudi ndani. Hapa ikavunja ikarudi ndani, si ndio? Hapa iko inaelekea chini kwenda kuvunja hapa kwenda chini. Sawa. Sasa una keep in mind kwamba market either ikishavunja either irudi kulitest kwenye structure hapa ambako tunasema break and retest au irudi kabisa kwenye liquidity kulitest kwenye order block. Sawa. Aha. Sasa hapo wewe unaangalia hapa kwa sasa kinachotendeka ni nini? Hapa sasa unaona kabisa kuna structure hii hapa ilishavunjwa. Sawa. Kama imevunjwa, market imekuja imefunga chini, lakini ukawa na order block yako. Order block yako iliyokuwepo kwa muda huo kabla market haijarudi ni hii hapa. Candlestick hiyo hapo ambayo mimi nimeitolea hapo. Sawa. Ndio eh? Sasa hiyo candle lakini unaona kuna movement zilifika juu ambazo tunaziita liquidity. Sawa. Kwa lazima ana hii mikia uiconsider kama nilivyofundishaga kwa sababu ni eneo ambalo market inaweza ikafika kwa sababu tayari ilishafanya nini? Ilishafikaga. Kwa hapa wewe katika hii candlestick hapa ndipo unatafuta features za kuweza kusell. Sasa tuashumu ulizipata hapa ikaseli. Sasa unachokitegemea ni nini? Lazima uje uangalie hii zone yako huku chini. Sawa? Naiona? Yes. Uangalie hii zone. Ukishaangalia zone uangalie kwa market unaisubiri wewe ije ifunge wapi? Chini. Yaani itokee kendo ije ifanye wapi? Ije kendo yani kama hapa inavyoteremka ije ifunge huku chini, si ndio? Ikishafunga chini itarudi kwenye liquidity maeneo haya. Sawa? Alafu ndipo uikamate kwa ajili ya continuation ya kwenda chini. Ehe. Sasa hivi hapa ilipo uwezo kaingia kwa sababu imetengeneza double bottom fulani, si ndio? Alafu ukiingia kwenye ndani hapa kwenye range unaona kwamba hii ni double bottom. Sio? Kama imetengeneza double bottom, maana yake haijatengeneza sifa ya downtrend ambayo ni lower low. Kwa hiyo hapa inaweza ikawa ni sehemu ya kugeuka iende juu. Kwa hiyo ukiingia kichwa kuzeri inaweza ikakupiga kwa sababu inaenda nini? Inaenda juu. Sasa ili uweze kuingia katika eneo lenye usalama, ni lazima uiache hii market ije chini ifunge huko chini. Sawa? Alafu wewe usubiri juu. Sasa utaisubiri wapi? Kwa mfano kwa shumu imefunga chini sasa. Si ndio? Ndio. Wewe utaangalia wapi? Utakapopangalia wewe ni maeneo haya. Maeneo haya. Kwa sababu order block yako itakuwa ni hii candle kubwa, lakini kwa sababu ni kubwa, uweze kuanza kuitrade kwa kuanzia hapa. Lazima uiangalie juu huku kwa ajili ya kupunguza nini? Stop loss. Sawa? Yaani ili uweze kupata trade ambayo ina tight stop loss kwa ajili ya kuprotect account isiweze kuungua au kuprotect kuwa na nini na yaani kuwa na risk reward kubwa. Sawa? Sasa kienda utakuja katika time frame ndogo uweza kuangalia huku nilikosema kuna order block. Order block yako itakuwa wapi? Maeneo haya maraki utarudi katika nini? Katika hiyo zone, si ndio? Yeah. Hapo unaona ni kama inatengeneza liquidity, itateremka. Hapa ni kama tayari imeshatengeneza liquidity hapa. Hapa lakini lengo la hii market ni kwenda kupiga wapi? Kuvunja chini. Kama itawezekana itaweza kuvunja hapa, maana yake hapo ndo tutategemea kwamba market
umevunja hapa, itarudi kwa ukolekti, itafika katika ile eneo, ndipo itadondoka katika liwa dekubu. Sasa tipi yako utaweka wapi? Tipi yako unaweka pale market ambapo itakuwa imeisha, imeishia. Yani kwa mfano, ikitoka hapa, market ikitoka hapa, ikaja, labda ikafika hapa, ndio ikaanza kugeuka, kugeuka kuja huku. Sasa ukatrade hapa, stop loss yako itabidi iweke juu ya nini? Ya order block kidogo hapa. Sawa. Ukishaweka hapo, manake TP yako itakuwa TP1 ni structure hapa ya kwanza. Sawa. Iliko kwa imeishia. Sasa TP ya mwisho ni wapi? TP ya mwisho utaangalia katika time frame kubwa ambao ni daire. Narudi daire sasa. Unaangalia market ilianzia wapi? Ndio unakuja kuangalia structure iliyo kubwa, kwa mfano nasema hapa. Ndio. Ndio. Kwa sababu nasema toka mwanzo eh. Sasa ukija katika ile time frame tuliyotoka, wewe lengo lako sasa hapo ni kutrade kwa utapata setup ya kutoka hapo ya chini mpaka kule chini ambako umemark. Naam. Hata hiyo ikikuacha, hata hiyo ikikuacha, unachokifanya unafanya hivyo hivyo tu kama tulivyofanya, unaangalia market kwa sasa hivi iko wapi, unaingia. Oh, kama kwa hiyo njia njia nzuri ni kusubiri mpaka break of market structure, kwa mfano kama hapo hivyo unasubiri merudi ndo. Okay. Sasa yes, yani ndo maana wanakuambia kwenye forex, nakwambia patience is a key. Sio kwamba yani uvumilie kwa hold loss, hapana, uvumilie itokee best setup hilo uweze kufanya nini, kuwini. Kwa mfano kama hapa unaona inakuwa ni ratio ya 50 na ngapi? 1:59. Unaona? Kwa hiyo kifanikisha hii ikaenda mpaka kuiti huku, kama umeweka roti ambayo ni nzuri nzuri, unaweza ukatoka na pesa ambayo ni kubwa ni kubwa ni kubwa sana. Unaona? Basi. Awesome. Hivyo ndivyo ninavyo, ndio unavyoweza kupata setup ya swing. Sasa kwenye day trade ni kwamba mfano si imefika hapa. Hapa ikifika unaweza ukakuti inafanya collection tena. Yaani imefika hapa, umetrade imekuja, umetrade imekuja labda imefika level hii hapa, si ndio? Level ambayo wewe unaona kwamba hapa ni TP1, sawa? Sasa ikija imevuka hapa, wewe unaweza ukakuta suli ingilia hapa. Hapa bado market inaweza, kama haijavunja chini inaweza ikarudi mpaka hapa. Sasa maana yake imekurudisha zero, si ndio? Afu ndio iende tena kwenda chini. Sasa kuna hii hali ambayo unaipata, market ilishakupa labda dola 300 halafu inakuleta sifuri, ndio iende kukupa 700. Sasa walio wengi hawapendi hii, si ndio? Kuona kuta, yeah. Anakuja anatafuta na namna gani hapa, market akiona inafanya reversal za kupanda juu. Anaitafutia level na kuta. Alio seli hapa, ana TP, anaondoka, si ndio? Unakuta ana buy. Hiyo kufanya hivyo ni kufanya counter trending. Yaani una trade kinyume na trend yenyewe. Ushajua trend inaonekana. Lakini hapo unakuwa una trade kinyume. Kwa hiyo unakuta ana trade kuanzia hapa chini, anaenda juu mpaka hapo anabai. Akifika hapo anafanya reentry, akijua kwamba ilikuwa inaenda kutafuta nguvu ya kwenda kuvunja chini. Hapo ndo anaingia full margin na roti kubwa kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Kuvunja chini na kwenda na kwenda kutafuta TP2 huko chini. Kwa hiyo wewe inategemea na wewe hapo sasa ndo inabidi manage trade zako hizo zichukua. Sawa. Sawa. Aha. Hiyo ndio namna ya kufanya trading kwa kunanire, kwa kutumia time frame mbalimbali. Kwa mfano uangalie hapa,
ambapo nakwambia ukiona trend imefanyika ujue inaenda kulipwa. Kwa mfano kama hapa trend ilikuja mpaka chini. Hii road kusiba mpaka hapa. Sawa? Ikatokea trend hii hapa. Kuanzia hapa mpaka hapa. Trend imeanzia hapa mpaka hapa. Sawa? Hii imeenda imeziba. Yeah. Unasikia? Hapa kuna trend nyingine. Na yenyewe unakuta imefanywa nini? Imezibwa. Yaani hivyo hivyo trend ikitokea ujue inaenda kufanywa nini? Kulipwa. Kwa ndivyo tunavyofanya. Sasa in general unaona trend inatokea wapi? Hapa. Sio? Kama inatokea hapa manake hapa tunateremka. Speed ya kwanza lazima tufike angalau 90% ya kidude. Kuona kuta ndio market inakuja kuleta hapa na TP. Sasa ikija hapa ikishafika ikisha toka huko ikaja mpaka hapa. Hapa sio kwamba inavunja, yani uwezo ukayamlisha, inaweza kukuta ina collect, inaziba tena hii kishoto. Alafu ndio iende chini zaidi. Yani hivyo hivyo ndio market jinsi inavyoenda. Kwa sababu market inakuwa inawinda sehemu yenye liquidity. Sasa kama kuna liquidity, kwa mfano unaona kama hapa, hapa kuna iko haya. Unaona? Hapa juu, hapa juu kuna iko haya. Sio. Ile iko hai market haiwezi ikasema kwamba mimi naenda chini tu ikaziacha. Kuna siku itakuja kuzipiga. Yaani lazima naweza kafika hapa ukakuta inapanda sasa inaenda kuzipiga angalau igote hapa alafu ndio endelee chini. Unaona? Kwa lazima uwe unajua movement kulingana na jinsi nilivyowaambia kwamba market ikikanyaga hapa movement nayo fadhi naenda sehemu nyingine. Sawa? Sawa sana. Okay. Asa tuangalie. Tuangalie hii hapa tuone. Yes. Hii hapa ni Audi. Audi card. Kwanza nitafuta mbaya haijachorwa. Unaona kama hii hapa? Hapa ni Audi. Hii hapa ni Audi card. Audi card ukiangalia ukiangalia katika daily time frame unaona kabisa hii hapa ilikuwa ni uptrend ambayo ilishavunjwa, sasa inatafuta nini? Inatafuta downtrend. Sawa? Manake BMS yetu iko hapa. Hapa tayari kuna BMS hapa kwenye hii zone. Si ndio? Ndio. Yes. Asa kama imevunja hapo manake liquidity, area of liquidity ambayo ilibidi sisi tuiangalie sehemu ambapo kuna pesa, kuna entry ilikuwa ni kwenye order block hii hapa. Hiyo last bullish candle kabla ya impulsive move ambayo imeenda kuvunja. Sawa? Lakini pamoja na yote kuna nini? Kwanza order block yenyewe tulionayo sio hiyo. Hii hapa. Sawa. Hai ilivunja kwa stop kwanza. Yes. Ilivunja kwa stop kwanza. Kwa sababu level ya hii hapa ilipiga kwenda juu afu ndio kaenda kupunja. Kwa katika eneo hilo hapa ilipovunja BMS yetu haiko chini pale. Hapa nilikuwa nimekosea. BMS iko hapa. Sawa? Ndio. Kwa sasa hapo market inabidi irudi juu humu. Itoke huku chini, irudi ndani kwa ajili ya kutafuta setup ya kwenda wapi? Chini. Sasa ikirudi ndani unaangalia ilipofikia mwisho ni wapi. Hapa iliweza kumove na mkia mpaka huku juu. Sawa? Kwa lazima upaconsider. Hata ukiondoa huu mstari huu hapa itabidi uconsider kuanzia hapa order book inakoanzia mpaka liquidity zinakoishia.
Kwa katika hili eneo ndipo sehemu utakapata setup ya kuweza kuseli katika wrong term kabisa. Manake ukiseli hapo lazima utaenda 90% ambazo unaweza ukajikuta unafikia labda kwenye hiyo invalidation hapo au unafikia katika level hizi. Sasa wewe ni kwenda una mark zile level. TP1, TP2 zitakuwa sehemu gani? Level ambazo zinaweza kusababisha market ifanye nini? Uweze kureverse. Zote unazimaki, sawa? Wakisha zimaki hapo, wewe ni kuangalia, je, hapa kwenye hili soko hapo juu kwenye liquidity area kuna nini? Yani ni wapi soko linaweza likagota? Ndio unarudi katika time frame ndogo kuangalia, je, huko kuna nini? Nasikia? Ndio. Ukifika hapa, kwangu mimi ninaona kabla ya market haijaja kuvunja hapa ambapo ni naweza kusema hapa, si ndio? Hapa. Kuna haka kaduda haka ka na ndio kaliko fumika hapa. Hapo kanaitwa invalidation X ambako sijakafundisha mpaka saa hivi. Na kaona ka zone hapa. Yaani kwamba kanatengenezeka kadude ka zone ambako ni kama ka order book ambako yani maana yake market haijavunja lakini kamefumika kakiwa kama mwanzo kutokea hapa. Kwa market ikifika hapa lazima ikute hapa. Sawa. Kwa naangalia hapa mimi ndiko nakaona katika 4 hour time frame. Sawa. Sasa unaanza kukalifeni unaenda je kwenye 1 hour je kwenye dakika 15 kanafananaje? Naona. Ndio nafanya hivyo nakuta kwa dakika 15 just ni vile vile tu. Sawa. Ni vile vile unachokifanya ni kusogeza tu juu kidogo hapo ile kuanzia kufomeka basi. Sasa hapo ndipo utachukulia trade ya kuseli. Manake hapo ilibidi trade ichukuliwe wapi? Hapo. Hapo. Hapo kwenda chini. Alafu stop loss juu kidogo hapa hata pipsi moja hivyo. Rudi katika template mkubwa. Ukiwa unajua kabisa hapa tipi yako ya kwanza hii hapa. Sasa ni kwamba kwa sasa hivi ambacho unaweza ukifanya kwamba hii ishatuacha. Hii kuna juzi nilikuwa nafanya day trading hapa tukawa tumepata setup hii. Kwenye day trading nilikuwa soko za nyuma hivi wiki iliyopita. Kwa hapo unaangalia hii inavyoenda. Unaangalia nature yake. Inaenda kwa correction, sio movement nzuri. Si ndio? Ndio. Kama inaenda hivi hapa tutegemee kutatokea movement ya kwenda juu kidogo. Sasa hii uwezo ukaitrade pamba ikivunja chini mfanyaje kwa sababu ya nature yake. Hii ni collection na imecollect kwenda chini. Maana yake ikitokea hii unajua kutatokea impasse game, sawa? Sasa ikishatokea awesome. Ndio inaenda kuhunt. Unaweza kukuta na hapa inapapiga na weka mkia kwa juu. Alafu ndio tutapata mdondoko kwa sababu hii na hii hapa tayari ni kama iko high, ndio? Ndio. Kwa hiyo inaweza ikawa ile ile. Kwa hiyo tutegemee market kurudi maeneo haya katikati huko. Ili tuweze kuishika vizuri kwende nayo chini. Kwa hiyo hii ni kuitafutia kwenye ngapi? Mwanzo mwanzoni kabisa. Kwa hapo ndo utasubiri kwanza uangalie kinachofumika hapo juu nini. Kwa lengo letu sisi ni kupata entry ambayo haina nini? Haina drawdown. Kwa hiyo tunasubiri katika nini? Market iweze kulitani hapa. Market ikikanyaga kwenye hiyo zone weka trade ya kuseli. Sasa. Na ukiseri una seri mpaka huku chini. Manaka hapo unaweza kupata trade moja hapo.
kuja kutoka lazima utokee huko chini. Hizo ndo TP ambazo zakuwa zinaenda zinakuwa respective. Kwa kama ni pending order zitawekwa maeneo haya. Kipsi kidogo tu hapo. 1:22. Naona. Stop loss kipsi 21. Unaweza ukatafuta namna ukalifai ni ukazipunguza hata zikabaki 15, 10 na ngapi. Maisha yakaendelea. Si ndio? Namna. Kwa mfano kama hii hapa ni moja ya target ambayo inaitegemea ku trade, yani nitaisubiri tu hapa. Na kwa sababu zilizo kuwepo hapo mimi nilitokea hapo kwenye nani. Nilitokea kwenye hii hapa flip nikiwa naona kwa sababu inakuja na nguvu ndogo. Nikana hisi kuna nguvu inataka kwenda juu itafanya nini? Itatokea. Yaani ukiona collection tu ujue kuna movement itaenda upande wa opposite. Kwa mfano kama hapa suliona collection hapa. Collection inaenda juu. Collection ikienda juu lazima itokee movement ya chini. Sasa hapa imeenda juu. Collection imeenda chini. Itatokea movement ya juu. Hapa collection iko inaenda chini, si ndio? Lazima itokee movement ya juu alafu ndio tuweze kwenda wapi? Chini. Chini. Yeah. Kwa lazima hivyo na wenyewe vielewe kwamba nature ya market inaenda katika seri gani. Mhm. Hapo nimepata mwanga. Nimepata mwanga. Kwa mfano, kwa mfano juzi hapa nilikuwa na pair CHF JPY. Nikawa yes. Nime Mm-hmm. Ambacho nilikuwa nimekiona kwenye hii pair. Naam. Nilikiona ilikuwa imeformu hapo kama SMS hapa juu. Mhm. Hapo. Ikabreki eneo hili hapa kwa hapa juu hapa kidogo. Ehe, hapo hapo kwa kumegusa. Hey, sasa nikai trade kidogo baadaye nikaikimbia kutokana sikuwa na nimeelewa zaidi ilikuwa inakuja inafanya kitu gani japokuwa mimi nilikuwa nimeona tayari kama ni hapa down 20 yani bado uko sahihi kwa sababu market zilitokea chini huku market imetokea chini huku unaiona inapanda ikafika hapa ikashindwa kutengeneza high ikavunja si ndio. Ndiyo. Ikarode, ikafanya structural test, ikarudi kwenye nanele kwenye order block. Ikaja chini. Hapa imerudi pale kuhanti. Yani hapa kuna mdondoko, naenda chini. Sasa, kingine nicho kimbia mkuu hapo. Nimeziona hizo, iko haizi, iko haizi hapa. Nikaona kama mwaka kinaweza kama hizi kidogo. Unaona hapa, hapa iko haizi. Hata mwaka tikimufu. Maake hapa stop loss lazima iwe mpaka hapo ifike. Hapa inaweza ikazipiga ikaja kureact hapa juu. Alafu ndio dondoke. Lakini kwenda juu hapa hapa tayari imeshaanza kutengeneza mara chache sana lakini stop loss kwa usalama zaidi inabidi weko wapi? Huko juu. Hapo juu. Ehe. Sasa hapa wewe ambacho kwa kinafuata wewe kuingia tu kwenye time frame ndogo. Ufanya nini? Kufanya uchunguzi. Maka wasu retrade hapa. Ikaja mpaka maeneo haya. Hapa unaona kuna invalidation hii hapa. Hii hapa. Hapa. Ile kuja kugota kwenye invalidation. Ile irudi kufanya re-entry. Unaona. Maana ilikuwa inatakiwa hapa uone hii invalidation. Uchukue TP ya kuseri. Ubai
ikurudishe pale ili uweze kuseli tena. Kwa hii hapa ni kutafuta setup pia za kufanya nini? Ya kuweza kuseli hapa. Kwenda chini kabisa. Lakini stop loss yako iwe hapo. Kwa hiyo unaingia na nini? Unaingia na roti ndogo. Roti ndogo kwa ajili ya risk management. Sawa. Kwa sababu ina nini? Yes, kwa sababu ina stop loss ambayo ni kubwa. Hapo umeelewa vizuri hapo? Hapo nimeelewa. Yes, yes. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini sasa hapo ni kwa ajili ya kuswing, si ndio? Turudi katika namna unataka kuday trade labda. Sawa? Ndio. Yes. Kwa kuday trade, hebu twende na hii. Kuday trade unaweza ukajua kwa ukasema kwa ngoja niangalie. Hii hapa kwa daily imefunga fungaji. Kwa daily unaona kwamba hapa kuna imbalance chini. Sawa. Unaona imevunja hapa haijarudi. Alafu kuna imbalance, kuna imbalance, kuna imbalance. Kwa hapa tutegemea market kurudi mpaka wapi? Mpaka kwenye imbalance. Alafu ndio iweze kufanya kingine. Sindio? Sasa. Kwa naangalia kendo hii ya daily imefunga fungaji. Imefunga ikiwa juu, sindio? Imevunja hapo. Kwa inabidi irudi chini kwenye liquidity huko. Yaani kendo itakayofunguka lazima irudi chini kidogo afu ndo ipande kunanilia hapa afi dondoke. Kwa hapa kinachotokea wewe unaingia katika time frame ndogo. Unaangalia je hapo kuna nini? Staro umeshaona hapa kwamba market hapa imevunja maeneo haya. Kwa inabidi rudi huko chini, si ndio? Irudi huko chini ili iweze kwenda juu tena, manake hii market kabla haijaenda juu kule ku level huko itabidi rudi chini level juu alafu ndio iende wapi? Chini. Iende chini. Sasa itafikia wapi? Hapa ndio unaweza kuamua. Mimi nachora nini? Nachora hata trend rate kuweza kuangalia. Kwa hiyo inaweza ikaja katika level hizi za chini. Je, kuna nini hapa? Ndio unaona kuna invalidation X hapa. Hapa. Naona. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba mimi nategemea market irudi mpaka hapa, sawa? Ndio ipige mpaka popote inapotaka kupiga rafi dunduki. Kuna uwezo ukaisubiri ikanyage hapa uibai kidogo alafu iende ikupe entry nzuri ambao sasa wewe utaifanya nini? Utaiswing kwa ajili ya kusell. Sawa? Ndio hivyo. Kwa sababu necha yake nasema ina sell kwa sababu necha yake unaiona kwamba hii hapa ni kama impossible kwa nani nyingine, si ndio? Hii ina collect kwa kwenda juu, kwa hiyo lazima ipige chini. Hapo sasa tukikia kwenye concept za Falcon. Kondo hivyo. Hamna jipya, hamna kigumu. Aha. Hapo nimeelewa. Umeelewa? Asa tuangalie na tuangalie sema ndio kunipa ni host hapa nijaribu kwa analyze hata hapa ya moja ili nipate. Umepata computer? Kwa hapo kwa siwezi nikachora kwa kutumia kwa hapo. Hapana, huwezi kuchora.
utakuwa unatumia annotation na sio mpaka nikupe ofosti. Hapo unaweza ukaingia hapo kwenye simu ukafanya annotate ukachora chochote. Naona? Yaani haya madude ukiyajua, lazima ujue ni wapi itakuja kukwama. Haya ujue. Sababu tunaona kama hapa ilikuwa file invalidation hapa, agoswe kakubalika, ikavunja. Kwa hiyo lazima ilitakiwa irudi kwenye file invalidation. Ndio hii imeshika. Euro USD lazima tutaibai mpaka hapa. Paka hapo. Hapo ndo tuangalie mengine. Kama ni kuseri, au kufanyaje, lakini lazima ibai mpaka ile eneo. Kwa sababu tayari ishatuleta hapa kwa haya. Hizi liquidity lazima zipige mpaka ije dondoke hapa, alafu iendelee. Na ikifika hapo ndo itakuwa imetengeneza entry nzuri ya kuweza kuiseri mpaka huko chini. Henry trade sana kwa siku za nyuma nyuma kidogo. Kwa na entry nyingi sana. Naona hapo umeipiga kweli. Mama, napiga na nini hivyo hivyo. Yaani niko na muda nikawa na trade sana. Kwa naifuatilia mno. Na trade na trade. Yaani ukishaelewa setup ya yaani ukishaelewa ICT, ukaelewa zile features za kutrade, unaelewa soko kwamba hapa linafanya hiki, linaenda hapa, linafanya hiki. Ni mara chache sana kuona kwamba umepigwa. Mara chache. Mfano kama hapa nilichukua hapo entry ya kuseli. Lazima soko likija kufika pale lionyeshe chochote. Kwa naweza ukasema hapa mimi nikafika, nitaseli, nikiwa ninajua hii. Ni short term structural test kwamba inanitega ili watu waingie wengi, kumbe itakuja kurudi kupiga. Ndio mehanti hapa. Ikirudi hapa, usitegemee kwamba ikija kurudi itaenda juu. Kwanza inarudi na kuja kutesti hapa kama invalidation itaenda chini. Hapo unaweza ukakuta sasa. Ndio inapanda kabisa, inatoka hapa, inatupeleka huku. Tengeneza zingine hai, double, zinazofanana. Ili tulete chini, jisahau huku kwamba ni resistance. Tukifika ifanya nini? Itopige. Yani wao market ina create liquidity, ina engineer liquidity, baadaye inazigrab. Ina engineer liquidity, baadaye inazigrab. Hiyo ndio kazi ya nini? Ya market maker. Awesome. Yes. Hapo tatizo langu mkuu nadhani litakuwa limesolvika kidogo. Tatizo angalau lime sawa. Practice sana. Haya mambo yanaeleweka wala hamna uchafu. Yanaeleweka sana. Penye shida unanitafuta hivyo kama tulivyo. Kama tulivyozana hivyo. Ili usije kuachana nyuma. Sawa. Kuna vingine? Hapana, hapo nadhani ndio hilo lilikuwa nani. Afu kingine labda kwa mfano lakini naona ndo yanaingia mule mule. Anaingia mule mule. Aha. Afu hapo kwa mfano hapo kwenye yule USD hatuwezi tukategemea hii market ikashuka mpaka kwenye hii ka order block hapa chini ilipoanzia passive move hapa. Hapo chini. Inafika lakini ili iweze kufika hapa lazima ifanye kitu juu. Kwa hiyo lazima hiyo market haiwezi ikadondoka kama hii. Yaani haiwezi ikadondoka tu kwamba yeye inakuja tu. Lazima create liquidity kama hizi zigrab ifanye hivi lakini mwisho wa siku utaikuta hapa. Sawa.
uelewe movement yani inavyoenda. Kwa mfano, naweza nikakuonesha. Unaona hapa? Hapa market hapa ilipokuwa inateremka hapa. Yaani ilikuwa inakuja kutafuta hapa. Si ndio? Lakini angalia ilipokuwa inakuja inafanya. Inatoka huko. Inarudi juu. Inakuja hivi hapa ni kama inarudi. Itakuja hapa kama inarudi. Kwa hiyo ukikuta maeneo hayo unaweza kujua hivyo inapanda. Ila baadaye na kazi yake kwenda kukamilisha nini? Movement alafu ndio iende. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba market hiyo inakuja. Yaani haiwezi kwamba kama ina seri sasa inakuja. Ina seri na seri na seri na seri na seri na seri. No. Lazima ifike muda ifanye nini? Ibaye kidogo. Sendeo? Ndio, ndio. Okay, okay. Na msengo jiamini, yani kama umeseri, kama umeswingi kwa mfano. Umeseri, imeshaenda, ukaona kabisa imepiga impassive nzuri, faida nzuri, ikaanza kufanya collection ndogo. Usiogope, hiyo ni collection tu. Sasa hapo ndo tunakuja kwenye swala la psychology. Yani ukiwa na psychology mbaya, unaweza kuona chukua tu faida ndogo. Afu wasa hasara unaiweza kuhold yani. Na hold hasara. Lakini ukishapata faida uwezo ka hold kwamba iende. Kweli. Yes. Sasa lazima ujifunze kabisa kwamba hata faida ikipatikana mimi na hold. Hiyo trade imeenda upande wangu na hold kwanza hiyo trade iende ipe profit kubwa. Kama unaweza kuvumilia hasara ku hold, kwa nini usivumilie faida wakati una huko unafaidika? Ha? Sasa hilo swala la psychology wala huwa alifundishwa. Soko lenyewe tu linakupa somo toshi. Leo nikutakie Jumapili njema. Ah, nashukuru sana mkuu, hapo nimeelewa kabisa. Ah, okay, nashukuru sana. Ah, na kwako pia Jumapili njema. Asante, asante.